na wageni and I need to cook for them. Lazima niwapikie na sina vitunguu. Jana niliomba naiba. Niliomba naiba kitunguu. Ni jana leo moni ya kupikia watoto. Mommy, this is onions. Junebi ananiombanga. Niliambia maisha hapa iko hivyo guys. Msifikirie ati maraki. You wanna say hi? Yeah. They are shampoos, guys. Shampoos za watoto. Wacha nione ni gani nitachukua. Oh, I used to have this. Ma, I used to have this, right? Yes, yes. Yeah, but now. But now you don't use it anymore, Papa. Yeah, you just make money. This is oil moisturizer. The tagline. I'm looking for shampoo now. No vacuum. Rubbing in a bruta. Rubbing in a bruta. I want a vacuum this term. Okay, stop. I'm not going to vacuum this time. I'm going to vacuum this time. Let me try. Hey guys. Welcome back to my channel. Thank you so much guys for 10.3 tunaelekea 10.4. Thank you so much guys. I don't take anything for granted from you guys. Asanteni sana, Mungu awabariki sana, nazidi kuwalinda. Okay, so guys, today's a very busy for me, very busy day for me guys. Nataka tuende shopping, by the way, it's long, sindio? It's long. Kitamboni wapeleke mrado ya shopping ni kitambo guys, almost 3 months or maybe, yeah, I think almost 3 months, sindio? So leo nataka guys tuende tufanye shopping, but before tufanye shopping nataka tuende tuoshe ile gari ya Happy. Tuoshe ile gari ya Happy because ndo ile pale kutoka tuende kutoka waende nayo shamba and then tukarudi nayo tena around 2. Hatujaiosha guys, iko very dirty. And then but there, for those who are new here, this is our neighborhood. Inakanga tu hivi, imetulia tu just like this. Okay, yeah, so kindly please, kama uja like video aki ni like ya tu video, ndashukuru sana. Okay, and for those who bado mna watchingi video zangu na mja subscribe, it's okay, ni sawa tu bado, maybe one day ndaku convince u subscribe, sindio? It's fine, hata view yako bado na appreciate tu sana. So nikuwa nawaambia aje, hii ni gari ya Habi. Sasa mnaona vile ni, yani ni chafu proper. Halafu kuna mtu tunaendea airport, kuna mtu tunaendea New York airport. Ndio maana nataka guys niende nifanye shopping. Tunaendea kazini ya Habi airport. Na this car is so dirty. Nikuwa najaribu morning kuyoshaosha kidogo, but nikatoa tu hizi nini, kasi sikuwa na time ya kuipeleka huko kwenye zinaoshwa mpaka nini, nikapanguza huku kidogo, and then nikatoa hizo mat pia nikaosha. So nataka nikirudi nioshe huku kidogo, unaona bado nioshe, kozi gari ndo tunawaendea nayo guys, and guy, it's yani inakaa tu chafu kabisa. Alafu pia from outside it's very dirty guys, ona, yani ni chafu, ona. Na hii ndo tunawaendea nayo. So yeah, guys, wacha nieke watu hii kwa gari, Habi amelala. Wacha nieke watu hii kwa gari tuanze mrando. Hapa ni aje. Aki umenilikea video, hebu nilikee video. Nilikee ni video. And by the way guys, vitu zingine, we are just here to entertain you guys. We are just here to, you know, just to have fun. Na my feelings guys. Sindio, hapa ni aje. So hii ndo ni baudi ya kina Penny sasa. Mnaona vile inakaanga? Yes, by the way juzi tulikuja huku na my son tukaona hii mto, by the way imefika, iko karibu kufika nini, iko karibu kutuchukua sasa na huku home. He, oneni huku sasa. Mabata ziko busy na huko. Isha rudi. Imagine guys, ilikuwa imefika hapa. Ilikuwa imefika, unaona mpaka kitu imebeba ikaleta huku. Hadi imeblock, sasa uwezi pita na huko side. Uweze kapita. So yes guys, thank you so much by the phone kwa kunipenda tu just vile tu niko guys. Najua mi mbona tu kuonyesha tu maisha vile iko guys. Msikae mkifikiria life
life ni smooth huku. Of course, niliwambia life haikukuwa hivi, ilikuwa worse, okay? But at least tumeng'ang'ana, tumestabilize kidogo, sindio? So, wacha niende guys, nichukue watoto, halafu tuende. Halafu tuende, yani gari mtu hadi unaogopa kuingia ndani, cause unaingia tu ukianza kusweat on the spot. Yeah. So guys, ndio tunaelekea. Tunaelekea kwa shop. Like Walmart. Yes, Walmart. Sindio baba? You just said shop and is it a... Are you talking about like a small shop or a big shop or a medium shop? Because the Walmart is big. Store. You should call it store. No, I'm calling it Walmart. But you know, baba, in Africa we call them supermarkets. Okay, shop. Shop? I think it's just the same thing, yeah. Oh! Mm-hmm. Walmart is like a kind of supermarket? Yes. So it's a supermarket. Wanaziharibu. So leo nitawabaia kidogo, sito baba? Nitawabaia. And chocolate cookies too. And chocolate cookie? Yes. You want that too? Yes. Okay then. Yes, I will.
money is not enough, Baba. I want pizza. No, pizza, Baba. You're going to eat ugali and kunde, okay? What ugali and what? And you're eating kunde and ugali. No, tell me. What? At Nini, Baba? Kunda is a YouTube channel? Yes. No. Baba. It's a kid's song, and I no, like. No, nobody calls themselves Kunda. Stop, Baba. Really? No. Like a children's song? You serious? You serious? So guys, tuingia pale tuoshe gari. Tuingia hapo kidogo tuoshe gari. This cause we, hii gari ya habi, it's just so dirty. Ni kama leo kwanza nitapita 3 rounds. How is this dirty? Ndiyo inini, yes Baba. How is this dirty? Yeah, it is dirty. It is dirty. So, if I come outside and see if it's not dirty, that's not good. All your phones. Yeah, so for those are new here, this is our car wash. This is where we wash our car, guys. Okay. Whatever. If someone is new here, they didn't do what they want to. Right there? Okay. This is where we wash our cars. Alright, firstly, we just go in there with us. That's it? Thank you. That looks like a knife. Which one, Baba? The yellow thing. Ndasikia vile watu hiyo ataanza kuleta ujinga kulia kwa nini? Kulia kwa... Ooh, I wanna pop it. Oh. Turn on the chuma nisipite na konsi zao. Alafu from here twende tu ivaki umpale. Papa, stop it. I want cold air. So yeah. Yeah, I'm definitely gonna be so hot after. I'll go outside once he gets what's up. Okay. Wait, they just splash water. Yeah, Baba. And the bath looks clean. So guys, watch out ngoje gari ioshwe and then tuende na huko tu vacuum ndani, alafu nipanguza huko nje kidogo. And then guys, tuende shopping, si ndio? Yani the sun is sunning. The sun is sunning, guys. Inatoa ngozi, I swear. You're paying me after this. My pops did. Yes. Record it very clear so that I will pay you. You are vacuum. Rubber in a bruta. Rubber in a bruta, dude. But I want a vacuum this term. Papa, stop. I don't know how vacuum, guys. I don't know vacuum. Let me try. Aye. The vacuum.
we are heading to Walmart. Tuone tutapata nini. 1, 2, 3 star. Come on, this way. Where are you pushing the car to? Sorry. Let me push it. Let me have it. Let me do it, Baba. No, I can't. You wanna do it? Yes. Then be careful, Baba. I don't want you to bump on people, okay? Yeah. Or actually, you can do it. Walmart, niliambia Walmart ndio kila kitu hapa my dear. Ndio kila kitu hapa, eh? Vitu bei rahisi, bei rahisi. Okay, kinunua kwa kubamba tena unarudisha. Maisha inakuwa hivi. At least hapa ni baridi. Baba, let's start with fruits. Let's search for fruits. Okay, hold this for me. My cameraman. Yeah. Who even put this? Oh, this is. So this is a peach. Let's put this here, Baba. Twenda hivi. Twenda hivi. I found lemon more. We have to chukua fruits here. How about we just get some carrots? You want that, Baba? Green grape. Okay. Put them in the car. You guys don't eat that. The apron goes to this. You're not ready. Have you? Oh, you're not eating it. They're trying to eat it. Oh my God. Let's go, sweetie. Let's go, Baba. Let's go. No, you can't eat that. Unaona vile unakaa leo Enjo Maria mama juu nywele yako unashinda ukifanyia sijui nini. Mami, acha kuanza kunikula akili saa hii wewe. Mimi ngine nikuwa nitakacha nichukue hizi vitunguu guys. Imagine. Sipendi hizi vitunguu, nitazichukua kwa. Sina time guys, sina time. Niko na wageni and I need to cook for them. Lazima niwapikie na sina vitunguu. Jana niliomba neighbor. Niliomba neighbor kitunguu. Ni jana leo moni ya kupikia watoto. Mami, this is onions. Junebi ananiombanga. Niliwambia maisha hapa iko hivyo guys. Sifikiria ati Marek. You wanna say hi? Say hi. Ah, wanna kiss my dear camera yangu, eh? Baba, watch out please. Eh? Tunaomba nanga hadi vitunguu if you don't know that. The reality sasa ndio hiyo. I was having a great time. Akanipea vitunguu tatu. Wow, this is the bread mocking thing. Naitwa Maisha. Lakini imagine which is good, guys. Ni poa, like uko na neighbor mwenye, hata mafuta ikiisha katikati ya food. Unaona ambaye unajua, aya hapana, niweke mafuta. Can we get this? Baba, let's get ice. Mom, can we get this? No. No, Baba, I'm not buying those. I'm not buying those, because ukulangi hata.
Hapa hata sio ice. Kiti area ya ice cream. Like all the way here. See that? But I don't want you to show them to your friends, Papa. Yeah. We put them under there. Yeah. Okay, guys, you want to paint ice cream too? Una zieka zina freeze then sasa ndo unanini. Zina freeze then sasa ndo unawapea. Zina wakipingi busy wakati nafanya vitu zangu. No, mama. Twende baba pale. Let's go there get more some ice cream. Ice cubes? Yeah, ice cube. No, ice creams. They're just ice cream. Baba, those are too big. They're just coffee. These ones? Wait. How can we get this? Oh, sorry. It's okay. Thank you so much. Mm-hmm. Oh, first. Baba, watch out, sweetie. I just didn't want to waste it out. Or maybe you can get this. Yeah, I'll take it. Okay, take them. Only one, right? I don't even have space for that. I want this one too. Then that one is open. Don't take that one. Baba, this one is open. Oh, sorry. This one is open also. Oh, sorry. Take this one. Yeah, let's take the... How about this? Hey, Baba, just choose one. Which one do you want? You want this or you want that one? It's just the same thing. I want Jolly Rich. Okay, then take it. My cameraman, take it. How am I your cameraman? Hey, you're my cameraman, baby. I'm taking two. Okay, baby. Okay, Baba. Good job. Ice cream, Mama. And I hope they don't fall down, because I put them up. They will not fall down. Okay, let's go then. Now we have four pops. So we're going out to get juice, okay? Okay. And I'm the one that's picking them this time. Okay. Because I'm the cameraman. You're the cameraman? Yes. But you know, Baba, when I give you the camera, you always complain, Baba. Oh, I can't hold the camera. Well, no, I'm not. Because I'm in the wrong. Okay. Thank you. Watch her, that's dirty. What? She's putting her mouth on you, that's dirty. Oh, sorry, yes. Yeah. I'll wash their hands. Thank you. Okay. I get the first one. Papa, like take right here. Are you gonna crash? No, those ones I'm not buying them, Papa. No, just looking at the grapes. I'm not buying those. I know you're not buying. Yeah, I'm not. But there's no school. Mm-hmm. So, what's the juice? Right there, let's go get juice. It's right here. Mommy? Yes? Oh, okay. You want that? Okay, then take it. Big bag. Let me help you. No big bags. What? I said no big bags. Wow, okay, sweetie. So this way, guys. Baba, remind me something. Mango. I love this mango. No, Baba. Oh my God! Too much juice, sweetie. No, it doesn't matter. No. It's too much. We don't need it. Oh, sorry. Are you taking grapes? So, guys, tuko almost kumaliza. Siko nimekujia vitu mobs. Naacha tuende pale kwa nyama. Nichukue nyama pia.
naenda kuwapikia maybe samaki, I don't know. Hata sijui maji, niko confused guys. Niko very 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 confused. Hata sijui niwapikie nini wageni wangu. Mama ziko na ile side. Baadhi hapa ukitaka samaki, hizi zuwe unakuja, unachukua samaki fresh. Ati fresh, samaki za freezer. Ama Cameron. Hello. Umo, uti, kwa tunafanya na hizo hapa. Hapa. So, hacha tuchukue nyama moja hapa. Bangladesh. Wow, 28. It's cold. Oh god. Wanani kanyama kenye tunauzia $28 guys, elfu tatu. Maisha imepanda. Acha tuone kama mwenye ataingia round hii atatubandilishia maisha. Baba, you're pulling me back. Hey, Baba. Sorry. No, I'm gonna hurt you with the cards, cause just watch out. I wanna reach out there. Nutella. No. I know. I wanted something else. Nataka kuchukua. Kazi mafuta yangu imepanda aje? 37 surely. Imepanda guys. Acha tuone kama ni 470. Haki ni imagine. Oh my god. 37. Na nitaichukua tu. Oh my god. So guys, mnaona hii cooking wine. Not this one with vinegar. This one. Hii ndo natumianga nikipika fish. Inauanga hiyo harufu ya fish kabisa, and then unayosha na vinegar sasa. Unayosha na hii ama unayosha na lemon. Unayosha na lemon. I think niko na hii kwa nyumba. That is virgin. I don't know, I'm not sure. But I think niko na hii. This is virgin. So, this is little virgin. Yes. Nimechukua hii moja, this cooking wine. Napenda, by the way, ukipikia any, hata kama ni nyama, hata kama ni, I mean beef, chicken, inakuanga tamu sana. Especially wakati utaki kusikia hizo maarufu za chicken za manini. So, kuna something else natafuta. Sijui hizo smoky nini ziko hapa, tutaona baba. Did you just say Jesus? No, I think ziko hapa. They are here, I know that. Ni hapa kweli? Si hapa guys. Ito. Wow. Acha mchukulia habi hizi, yaki anapenda. Yani anapenda guys. Hizi. Adi anapenda sana. Acha ni mchukulie mbili.
nini? Kiss mommy. Ona aka. Ni nini mami? Si tuende basi. Oh, you wanna get down? Okay then. Walk. Okay. Picha, acha ni waweke chini. Uwi. Come on. Okay. Okay. Basa na watanisumbua. Unaona hapa? Watanisumbua proper. Okay, mommy. Let's go this way then. And so you better not get any popsicle. Sasa wamekuani. Mommy, come. Zendaya. Santa gani kishout kwa store. Wametoka chini ndaka nikishout kwa store sasa sure. Kujua mama come. So guys, kuna kitu nilikuwa naangalia hapa. Oops, sorry. Kuna kitu nilikuwa naangalia hapa. Natafuta ile nini ya kuchoma. Ah. Oh god. Ndio hii hapa. I was looking for this one. This. Wakati pia napika fish na tumianga hii sana. This one. Wacha nichukue mbili. You see? Mama. Sasa. Mama, mommy, I fell down. Sorry, Papa. Why? My leg did a split. Is it painful now? Yeah. Sorry, Papa. I'll massage it, okay? So. It's like right here. I like slide it like this. Then don't do it again, okay? Okay. I don't know how we did it. It's not even normal. Okay, let's go then. Let's go to it. I don't know why they're collecting. Mami, okay. So guys, nimenunua imebidi nifungue niwape. Unaona? Tumefungulia kwa store. Baba, stop it. Ona ingine wameshika hapo nataka kufungua. Hizi zinakaa hivi. Okay. Let's go, Baba. Let's go. Yeah. Okay. All right. Give me candy. How do you... Give me candy. You can. Those put it this far? You can, Mama. Okay, sit down now. Sit down, Mama. Siri, sit down, Zendaya. Sit down. Wana funguliyanga vitu kwa store. Hapa Kenya unaweza ruhusiwa. Hapa baadaye wananga shida. As long as tu ulipie tu. Wananga shida. Well, give me. What is it, mama? Mama. I'm trying to open it. Tutungu tunakatu suku. The press. Wanauza na 13.98. Wow. They look beautiful. Nimependa hizi pants. Wow, zinakaa ni skirts. Eh, I thought ni pants. Eh, ni skirts, guys. Lakini si amevaa pants. Acha niangalie side nyingine. Wow. See pants, miss cards, guys. Wow. Guys, let's go this way. Kuna kitu nataka kuchukua na huku. Alafu we go. Oh. Kuambia shopping na watoto, guys.
It's crazy. Acha tupite hapa. Aki guys nilikuwa nafanya huku. So guys nilikuwa napenda kuletwa huku sana. Hey. This is a cool color. Nilikuwa napenda kuletwa huku sana. Kuwekwa huku yani. Hmm? Kwa ma makeups, kwa mafuta. Okay. Ma, can you try my shoes? Hizo enzi. Okay, papa. Okay, I'm coming to you, okay? Mm. So guys, I'm looking for the kids. Hey, you my cameraman. My cameraman right here. My cameraman. Cameraman. Oh, Baba. Baba, I'm looking for the kids' shampoo. Your sister's hair shampoos. Yeah. Sijuzi. Oh, no, is it hapa? They are shampoos, guys. Shampoos za watoto. Wacha nione ni gani nitachukua. Oh, I used to have this. Ma, I used to have this, right? Yes, yes. Yeah, but now. But now you don't use it anymore, Papa. Yeah, you just make money. This is all moisturizer. The tagline. I'm looking for shampoo now. Hizi ni maditangla ziko hapa, kwa ni shampoo ziko hapa sawa. Okay. Acha nichukue. Hey, na mama. Hiyo ni color activator, staki hiyo. Shampoo. Hapo na vipi, acha niwachukulie hii bandi. Aki guys nyole ya mtoto. Hii hata sijui ya hata. Na vile aki habi alinunua mpaka organic product za nywele za watoto. Bei kali. Nakwambia zipi, yani wacha tu nywele yake imekatika bado. Mom, are you gonna tie my shoes? Yes, Baba. Let's I'm gonna hold the camera. Let's I'm do the it cameraman. Tumetumia hii pesa. Nona. Is it 20,000 Kenya shillings, ama? 168 dollars, maybe 25,000 Kenya shillings. Imagine kwa hii shopping kidogo hivi. Mbona vile maisha pia ni ngumu hapa. So guys, hapa ni kwa miwani. Unaona? Basica exam. Contact lens exam starting at $149. Unaona? Ukikuja hapo kama uko na shida ya macho wanakuninia alafu wanakuwekea design yenye unataka ya miwani, unaona? Hata kama unataka ya swag na uko na shida ya nini ya macho wanakuwekea ndio hii hapa. Ndio ule doki na uko wa nini wa meno, wa macho. Hadi wa meno ndaleta hii na hapa guys. Ndaleta hii na hapa anini angaliliwe miwani yake ya macho. Ndio. Ma, after this, you know I'm going to taste the popsicle. So guys, aki tuseme aje. Baba, what do you want to say? Thank you. Thank you, right? Guys, aki, thank for you so much. For subscribing and liking.